Habarini za mchana, wajumbe wa kamati ya halmashauri ya mkoa. Kwa majina yangu naitwa Edward Emmanuel Msabaha, ni katibu wa Chauma mkoa wa Tabora. Nimewaiteni hapa leo ndugu waandishi wa habari kwa jambo moja tu. Nilipokea au niliona barua ya mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chauma ndugu James Kabepele. Niliona jana kwenye mitandao ya kijamii akiuandikia umma au akiuhabarisha umma kwamba amenitengua ukatibu wa mkoa wa Tabora. Kwa nafasi kama mwenyekiti, alichokifanya nikana kwamba amefanya jambo ambalo hakufuata katiba ya chama. Kwa hiyo nikaona si vema kukaa kimya, kwa sababu yeye alisema ameutangazia umma hivyo, na mimi nikasema basi si vema, ngoja mimi niwaambie wanahabari na Watanzania pia kwa ujumla wajue mamlaka yapi yanayoweza kumtengua mwenyekiti, au kuna vitu gani ambavyo katibu, au kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea mpaka katibu akawa ametenguliwa. Nafikiri nijikite hapo. Nianze kwa kusema kwamba Chauma ina katiba na taratibu za chama. Baada ya kupata taarifa ile, nilikaa nikatafakari, nikaongea na watu wangu, tukakubaliana kwamba hiki tusikalie kimya, kwa sababu pengine inaweza ikatokea kwa mtu mwingine tofauti na mimi. Hata kama nikitengua mimi leo basi nikatoka, lakini hii kitu kisitokee kwa mtu mwingine tena na kisijirudie tena, kwa sababu kama kikiendelea basi tutakuwa tunaikanyaga katiba ya chama bila kufata taratibu. Ipo siku utajikuta kama hata mwanachama wa kawaida anaweza kumfukuza kiongozi kwa sababu tu ana mamlaka kwamba mimi ni kiongozi au mimi ni mwanachama, najua kuandika kifungu kimoja cha katiba, kwa hiyo nikamuondoa kiongozi au nikamuondoa mwanachama mwenzangu kwa sababu tu hawezi kusema chochote. Tukiangalia kwenye ibara ya 3 ya katiba yetu ya chama ya toleo la 2012 inaainisha kuwa katiba ndiyo sheria mama. Hivyo katika kufanya maamuzi ya kitaasisi lazima misingi ya katiba ifuatwe, na pale ambapo katiba haifuatwi, wanaofuata matakwa yao wanakuwa wamefanya maamuzi batili na kuisigina katiba. Ndio kama alichokifanya mwenyekiti wangu wa mkoa, ameisigina katiba bila kufuata katiba. Amefanya vitu ambavyo vya kimaamuzi ya kwake binafsi na kusingizia kwamba alikutana na wajumbe wa halmashauri ya mkoa kuniondoa mimi. Wajumbe ndio hawa ambao tunawaona hapa leo. Hawa ndio wajumbe ambao wangefanya maamuzi ya kumuondoa katibu wa mkoa kwenye mamlaka yake. Hawa ndio kwa wanatoa maamuzi. Lakini hata wao hawaishii hapo tu kwamba wanatoa tu, wanafanya mapendekezo. Mapendekezo yao yanakwenda halmashauri kuu. Kwa halmashauri kuu ndio ina uwezo wa kumuondoa katibu wa mkoa kwenye nafasi yake. Lakini kipengele B, malengo ya chama, ibara ya 8D ni kujenga jamii inayoendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia, sio kuondoana tu, kujenga misingi ya kidemokrasia. Lakini namba 3 pia, haki za mwanachama, ibara ya 11D ni pamoja na kuwa na haki ya kujitetea mbele ya kikao cha chama kinachohusisha au kinachohusika katika malalamiko au madai yoyote. Ili mtu umuondoe, kama mimi ni kiongozi wa mkoa, ili uniondoe lazima unipe taarifa kwamba nimefanya 1, 2, 3, nimefanya hiki na hiki na hiki, unaniondoa kwa sababu nimefanya kosa hili na hili na hili. Baada ya hapo nipewe siku 10 naweza kujitetea, nijitetee, niandike barua kujitetea, bwana nimeniondoa, lakini mimi utetezi wangu ni huu. Baada ya hapo ikae halmashauri kuu au ikae kamati ya halmashauri ya mkoa, ndio wanaweza kuniondoa, lakini vinginevyo huwezi kuondoka namna hiyo. Namba 4, katika jamvi hili kumewekwa barua inayoainisha kumuondoa wanachama. Wameniondoa mpaka wanachama, yani wamenifuta uongozi, lakini pia wamenifuta mpaka wanachama. Yani mwenyekiti amekuwa na mamlaka mpaka kunifuta wanachama. Lakini mimi sikutaka kupinga sana. Mimi napinga kwa sheria na taratibu na kanuni za chama, kwa sababu sikutokea nimevunja sheria yote ya nchi kama anavyosema yeye kwamba katika ibara hii ibara ya 42G inayohusu kazi za kamati ya utendaji wa mkoa ni kushughulikia nidhamu ya wanachama wa kata. Sasa yeye anasema kama amekutana na viongozi wa mkoa wakanishughulikia kunitoa mimi, lakini ukiangalia katiba ya chama hiki kipengele G ambacho 42G ambacho alikinukuu yeye kinashughulika na viongozi wa kata.
Yaani hawa wa mkoa wanakaa wanamshughulikia mwanachama au kiongozi kwenye kata, sio mwanachama au kiongozi wa mkoa. Mimi nashughulikiwa na halmashauri kuu. Kwa maana hiyo hata kipengele hicho kipengele G kinamuondolea sifa mwenyekiti ya kuniondoa mimi kwenye mamlaka yangu, ya kunitoa mimi kwenye mamlaka yangu. Kwa hiyo ninachoweza kusema, mamlaka aliyotumia mwenyekiti hakuwa sehemu ya mamlaka hayo, na wala hakupaswa kufanya hicho kitu, kwa sababu amekwenda kinyume na katiba ya chama. Huyo aliyenichukulia hatua au aliyechukuliwa hatua si mwanachama tu. Mimi sio mwanachama tu, kama katiba hii inavyosema, hii kifungu cha 42G, mimi sio mwanachama tu, mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi wa mkoa, katibu wa mkoa. Lakini namba 5, kwa kuwa huyu aliyevuliwa wanachama na kuachishwa uongozi ni kiongozi, katiba ya Chauma 2010-2024 limeweka utaratibu wa kushughulikia viongozi kwenye ibara zifuatazo. Kwa hiyo kuna ibara fulani ambazo zinaonesha namna gani unaweza kumshughulikia kiongozi. Kwa mfano mimi ni katibu wa mkoa, kuna ibara ambazo zinaonesha kabisa wazi kwamba mnaweza mkashughulika na kiongozi wa mkoa kama mimi. Kwa mfano ibara ya 53G imeainisha kuwa kazi za halmashauri kuu taifa ni kuidhinisha au kusimamisha makatibu ngazi ya mkoa na majimbo. Hiyo ni kipengele cha 53G, kinaidhinisha au kinawapa mandate halmashauri kuu ya chama kumwondoa katibu wa mkoa au makatibu wa majimbo. Sio mwenyekiti wa mkoa kwamba anaweza akamwondoa katibu wa mkoa. Hapana, hakuna kipengele cha namna hiyo. Sasa huyu aliyetumia mamlaka haya kuniondoa mimi, sio ameyapata wapi na sijui amejifikiria nini. Lakini bahati mbaya sana ukisoma barua yake hii ambayo amesema ameniondoa, anasema alikutana na viongozi wa halmashauri yaani wa mashauriano wa mkoa ambao ndio wako hapa leo. Na kwa sababu anasema kutana tarehe 6, lakini wao hawa kapia wanasema hawajakutana na mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwenyekiti alifanya vitu vya kichekesho sana, vitu ambavyo kikweli haviwezi kuvumiliwa na haviwezi kuachwa vikaendelea, kwa sababu vikiendelea kama nilivyosema mwanzo vitakuja tutakuja kumtoa mwenyekiti wa chama taifa, kwa sababu tu hatusomi katiba. Ndipo sisi tutamwandikia mwenyekiti wa chama taifa kwamba tunakuondoa kwa sababu hizi na hizi, kwa sababu hatufuati katiba, tunakuwa tu wenyewe. Lakini namba B, kwa kuwa halmashauri kuu ya taifa imepewa mamlaka ya kusimamisha makatibu wa chama ngazi ya mkoa na majimbo pale ambapo maamuzi yanaweza kuwa na uhalali, muhusika huyo ana haki ya kujitetea. Muhusika ana haki ya kupewa nafasi ya kujitetea kwa ngazi husika. Kwa mfano mimi katibu wa jimbo, mimi mwenyekiti mimi katibu wa mkoa, mtu ambaye napaswa kupewa malalamiko yangu ili nijitetee, lazima nijitetee kwa hawa ambao walinichagua. Hawa ndio walinichagua mimi kuwa katibu wa mkoa. Sasa najitetea kwao, nikirejea ibara ya 51 ya katiba, kupokea na kusikiliza rufaa kutoka halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kuthibitisha au kubatilisha au vinginevyo, na ndicho kikao chenye maamuzi ya mwisho kwa rufaa zote. Kwa hiyo nikishajitetea huku imeshindikana, nitakata rufaa kwa halmashauri kuu ya taifa. Jamani, mimi nimetuhumiwa na viongozi wa mkoa, lakini mimi hicho kitu sikufanya, na hivyo wamesema kwamba wameamua kunitoa au wanaleta mapendekezo kwenu. Nitaandika halmashauri kuu ya taifa barua ya rufaa yangu, na itasikizwa ndani ya siku 14. Baada ya hapo tutolewa maamuzi, ndipo utakapoisha halmashauri kuu itaniondoa ama kunirudisha kwenye nafasi yangu kulingana na ibara ya 51 ya katiba ya chama, sio vinginevyo. Lakini ibara ya 51 hiyo, kazi ya mkutano mkuu taifa, kwenye kifungu kidogo cha kinaainisha kumwondoa madarakani kwa mapendekezo ya halmashauri kuu ya taifa kiongozi yote kwa kula zaidi ya nusu ya wajumbe halali waliohudhuria. Leo hapa wamekuja wajumbe zaidi ya nusu. Wengine kuja kwamba na kupewa vitisho vya huku na huku na mwenyekiti wa mkoa kwamba wakija hapo watakamatwa, watafanya hiki, wameshindwa kufika. Lakini bado haijalishi kwamba hawakuwa pamoja na mimi, na walikuwa na laani hilo swala, lakini wameshindwa kufika kwa sababu ya vitisho tu. Yaani pamoja na kuniandikia baya kunifuta, yaani mwenyekiti pamoja kuniandikia baya kunifuta, hajanipa maelekezo yangu, hajanipa tuhuma zangu, hajanipa muda ukata rufaa, lakini bado anaweka na vitisho kwa wajumbe kwamba wasifike kuhudhuria kikao hiki kwa sababu anaogopa kile alichokifanya alifanya bila uhalali wa wajumbe. Na wakati huo akiwa amewasingiza kwamba wajumbe aliwaita kwenye kikao tarehe 6. Sasa sijui
kama kuna uhalali gani wa kutoa maamuzi bila kufuata taratibu za kikao. Kwa hiyo mwisho mimi nizungumze au mwisho niseme tu kwamba mimi ni katibu halali kabisa wa mkoa wa Tabora. Hii ifahamike na hii lazima watu wajue kwamba mimi ni katibu halali kabisa wa mkoa. Amenituhumu kwa tuhuma kwamba tuhuma kubwa ambayo amezua kwamba amenituhumu kwamba mimi inaniondoa kuwa katibu wa mkoa, kwamba nilikuwa nafanya maamuzi bila kumshirikisha yeye. Sasa kuna jambo gani ambalo kaliandika hajasema, kwa sababu tulikuwa nafanya maamuzi bila kumshirikisha yeye. Ni yale ambayo yamekuwa yakiendelea kitokea kila siku ndani ya chama. Nafikiri huko nyuma aliondoa kiongozi mwingine kwa tuhuma kama hii kwamba anahozi madaraka ya mtu mwingine. Sasa wajumbe hapo wanajua uwezo wa mwenyekiti, wanajua uwezo wa katibu, wanajua katibu kazungumza nini na wajumbe, wanajua mwenyekiti kazungumza nini na wajumbe. Nafikiri hakuna agizo ambalo lilitoka kwa katibu ambao halikufuata taratibu za chama. Nimekuwa nikipokea maelekezo siku zote kutoka katibu kwa mwenyekiti wangu wa mkoa, ndio nayafanyia kazi. Labda ni declare interest siku moja ilikuwa tarehe 24 nafikiri mwezi uliopita, alinipigia simu mwenyekiti wangu, hakuwa anipa maelekezo, lakini alikuwa ananiambia kila ambacho kimeshatokea kwamba tunakwenda kwenye kikao sehemu fulani, taarifa unao? Ni kama taarifa sina. Akasema kama taarifa una, mimi mwenyewe nimeona kwenye mitandao ya kijamii, kwa twende kwenye tukio. Nikamwambia siwezi kufanyia kazi mitandao ya kijamii. Mimi katibu wa mkoa, taarifa zote zitakiwa zishuke kwangu mimi, baada ya hapo ndo ziende sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niseme tu mimi Edward Emmanuel Msabaha ni katibu halali kabisa wa mkoa wa Tabora. Sasa ni simple tu. Waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango size zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762484266. Instagram @viva_promotion.